Baada ya kumuokoa na kubadili maisha ya mwanabodia Sugu kwa Jensina Achieng, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amemwajiri mwanabodia huyu kama mlinzi na msaidizi wake. Kwa Jensina Achieng alikuwa mwanabodia Sugu, ila hali yake ikageuka baya na kumfanya obaoba. Hali yake iliwatoa machozi wa Kenya wengi hadi Mike Sonko alipoahidi kumsaidia kubadili maisha yake. Baada ya kubadilika kwa maisha yake kwa Jensina Achieng, picha za kusisimua za mwanabodia huyu akiandamana na Mike Mbuvi Sonko zimewasisimua wengi, huku baadhi ya Wakenya wakisifia jitihada za Mike Mbuvi Sonko kuimarisha maisha ya bigwa huyu wa zamani wa mchezo wa bodia.